kufanya sherehe ya kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria. Baada ya maisha haya, mama Bikira Maria alifufuliwa na atapalizwa mbinguni mwili na roho ili aweze kushiriki utukufu wa mwanae Mungu ambaye yeye mama Bikira Maria ashiriki kazi yake ya ukombozi. Huko mbinguni amekaa akikombea, maana yeye ni malkia wa mbingu na malkia wetu pia. Tuna fahari sisi Wakatoliki kuwa na mwombezi wa namna hii huko mbinguni, ambaye ni malkia wa mbingu na dunia, lakini pia mwombezi wetu. Muombe Mungu Baba Mwenyezi kwa maombezi ya mama Bikira Maria, ili sisi pia tujaliwe kupiga vita vilivyo vizuri hapa duniani, tushiriki kazi ya mama Bikira Maria ambayo ilikuwa ni kazi ya ukombozi, maana alishiriki kazi ya ukombozi wa mwanaye, ili baada ya maisha haya sisi nasi tuweze kupokelewa huko mbinguni na tukatawale pamoja na mama yetu katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Basi tuungane na ndugu zetu wanaoitolea misa hii kwa nia zifuatazo. Wanafunzi wa kidato cha 4 wanamuombea mwanafunzi mwenzao Joseph Cosmas ambaye ni mgonjwa. Mungu mwenye huruma amponye ili aweze kurudi na kuendelea na masomo yake. Pia wanamuombea marehemu Frank Charles ambaye ametimiza mwezi mmoja sasa tangu Mungu alipomuita kwake. Wanaomba asamehewe dhambi zake na akafurahi milele mbinguni pamoja na mama yetu Bikira Maria. Nia hiyo hiyo inaletwa na chama cha Scout Tanzania Waitaga Seminari, ambao wanamwombea mwanafunzi huyo huyo ambaye alikuwa ni mwanachama mwenzao, ili Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake na mpokee katika ufalme wake mbinguni, aweze kufurahi na mama Bikira Maria na watakatifu wote mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana. Amen. Apumzike kwa amani. Amen. Ndugu zangu, sasa kiri dhambi zetu tuweke tayari kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
kuipaliza mwili na roho kwenye utukufu wa mbinguni. Bikira Maria asiye na doa mzazi wa mwanao, tunakuomba utujalie, tuyatafute daima kwa bidii mambo ya mbinguni, na hivi tustahili kushiriki utukufu wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya ya 19, sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 10. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano la kale likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi, tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana uchungu wa kuumwa katika kuzaa. Ilionekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, kuziunganisha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe hata muda wa siku 1260. Ikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kichikio. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Miongoni mwa kina bibi wako wastahiki, mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Kitikio. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Tazama uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe msujudie. Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme. Kitikio. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri.
kwanza mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 20 mpaka 26. Kristo amefufuka katika wafu, huko lao waliolala. Ana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiyama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Kumbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wake na mamlaka yake na nguvu, maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Neno la Bwana. Shangilio. Aya ya 39 hadi ya 56. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, toto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako
ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na yeheri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge akawakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema yake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi miwili, kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Zangu wapendwa, napenda kuongea mambo machache tu kwa ajili ya siku hii takatifu sana iliyofanywa na Bwana. Mwaka 1950 ndipo fumbo hili lilipotangazwa kuwa miongoni mwa mafumbo makuu ya imani yetu na Baba Mtakatifu Pius wa 12. Hii ilikuwa ni baada ya kuwasiliana na maaskofu wote waliokuwepo wakati huo, na wote wakakiri kwamba kweli Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Wapendwa ndugu zangu, kulikuwa na sababu kadhaa zilizomfanya Mwenyezi Mungu amfufue mama yetu Bikira Maria baada ya kufa na kumpaliza mbinguni mwili na roho. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mama Bikira Maria alishingiwa dhambi ya asili. Hakuwa na dhambi ya aina yoyote. Na kwa sababu hiyo haikumpasa kabisa kuoza kaburini. Hivi Mwenyezi Mungu aliona mwili wake ni mtakatifu. Na sisi tunakufa na kuoza kwa sababu miili yetu ina dhambi. Hivi mwili wa mama Bikira Maria ulio mtakatifu sana basi alifufuliwa na kupalizwa mbinguni mwili na roho, kwa sababu haikumpasa kuoza kaburini kwa utakatifu wa mwili wake. Lakini sababu iliyo kubwa zaidi ni kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu toka zamani kwamba mbingu zipate kuwa na malkia. Na katika kuangalia kwake Mwenyezi Mungu alimuona mama Maria kuwa anafaa kuwa malikia wa mbingu na pia kuwa malikia wa ulimwengu. Na hivi akamfufua na kumpaliza mbinguni mwili na roho, ili akashike nafasi yake aliyoandaliwa toka zamani ya kuwa malikia wa mbingu na malikia wa ulimwengu pia. Huko mbinguni mama yetu anafanya kazi gani? Kazi kubwa ya malikia kwa mujibu wa uelewa wa malikia wa Kiafrika ilikuwa kwanza ni kuwaombea wakosefu. Ikiwa mtu alimkosea mfalme, alienda kwa malikia kuomba msaada ili aombewe msamaha kwa mfalme. Hiyo ndiyo kazi ambayo hata mama yetu Bikira Maria anaifanya mbinguni kwa ajili yetu. Yani anatuombea sisi wakosefu
ambao kila uchao tunamkosea Mungu kwa dhambi na kutotimiza amri zake. Na hivi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria tunapata msaada, tunapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi tunaona fahari kuwa na mama wa namna hii ambaye ni muombezi wetu pia. Lakini kazi nyingine ya Malkia wa Afrika ilikuwa ni kuhakikisha himaya ya mfalme inakuwa salama. Kwa sababu Malkia alikuwa mama wa watu, alipata habari nyingi za kiintelijensia kutoka kwa watu. Maana watu hawakumwogopa kama walivyomwogopa mfalme. Hivi waliweza kumletea taarifa nyingi hasa za maadui ambao walikusudia kuvamia himaya ya mwanaye. Na hivi kwa kuwa alikuwa na jeshi nyuma yake, aliamka na jeshi lake na kuvamia kambi ya adui kabla hata adui hajaja kuvamia himaya ya mwanaye. Na hivi akahakikisha himaya ya mwanaye iko salama. Ndiyo kazi anayoifanya mama yetu Bikira Maria huko mbinguni. Kila tunapomlilia tukipeleka shida na matatizo yetu yanayokuwa yametupata, yeye kazi yake ni kuamsha jeshi la malaika na watakatifu mbinguni na kutupigania ili sisi tulio sehemu ya himaya ya mwanaye tupate kuwa salama daima. Wapendwa ndugu zangu, tuone fahari daima kuwa na mama wa namna hii huko mbinguni. Hizi na kazi nyingine nyingi anazozifanya mama yetu Bikira Maria kwa ajili yetu, tuzione fahari na tumuombe Mungu atudumishe daima katika kumpenda na kumtumia mama huyu ambaye amemwekwa kama malkia mbinguni kwa ajili yetu. Tumwangalie pia maisha yake, tufuate hayo. Mwenyezi Mungu atatubariki na siku moja atatujalia kutawala naye mbinguni katika ufalme wa mwanaye mpendwa. Msifu Yesu Kristo. Thank you.
Sali ni ndugu zangu ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Sadaka hii tunayokutolea kwa uchaji ipahe kwako na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu aliyepalizwa mbinguni, mioyo yetu iliyowashwa moto wa mapendo ikutamani daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza wala huachi kuwakusanya watu kwako ilitoka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Karoli Boromeo msimamizi wa seminari yetu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote, upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako baba mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka na askofu wetu mkuu mwandamizi Protas Rugambwa pamoja na maskofu wote na wakleri wote
na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na kwa namna ya pekee Frank Charles tuliyomtaja mwanzo wa misa hii, na wote walioaga dunia akiwa amekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake tunamjalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
yetu Bikira Maria aliye katika amani ya mfa, ya Mungu wetu anatuombea daima amani hiyo. Tutakiane amani kuonesha furaha tuliyonayo kwa kuwa na mama wa namna hii mbele za